Unatazama KTN Leo na Mashirima Kapombe. Hujambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za KTN Leo siku hii ya Jumatatu. Kuna mengi tuliyokuandalia, kwanza tupate vidokezo. A few months ago it was in Wajir where shallow graves of almost a dozen people were found. Now it's in Mandera, there are dozens have been found. Wakazi na viongozi wa kisiasa kutoka Mandera washtumu serikali kutokana na visa vya watu kuzikwa kwa mazingira ya kutatanisha. Serikali yazidi kujipata matatani huku viongozi wa CORD wakimtaka waziri wa fedha Henry Rotich kujiuzulu kutokana na sakata ya Eurobond. Mama kaniambia msichanangu ningependa utairiwe kwa sababu mara nyingi naenda sherehe ya wenzako. Katika makala ya elimu na taaluma tunaangazia vituo vya kuwalinda wasichana dhidi ya tamaduni potovu. Karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni Meresha Owiti. Tunaanza taarifa zetu na taarifa ya kusikitisha ambapo makaburi yaliyofukia watu 12 yamepatikana katika kaunti ya Mandera huku miili hiyo ikionekana bado haijaoza. Mwili mmoja umetambuliwa kuwa ni wa mwanamke aliyetangazwa kupotea siku kadhaa zilizopita. Mwanamke huyu anafahamika kama muuza chai katika kaunti hiyo. Taarifa hiyo tutakuletea katika muda usiokuwa mrefu. Lakini kwengineko, Rais Uhuru Kenyatta ametoa wito kwa wakazi wa Moyale kuzingatia amani na umoja wa jamii za eneo hilo kama njia mojawapo ya kuimarisha maendeleo. Akizungumza wakati wa ziara yake alikokutana na waziri mkuu wa Ethiopia, Uhuru ametaka kuwe na utangamano baina ya jamii zinazoishi mpakani kati ya Kenya na Ethiopia. Kumekuwa na migogoro ya mara kwa mara baina ya jamii za upande wa Kenya na wenzao kutoka Ethiopia. Kenyatta amezindua huduma ya maji na nguvu za umeme katika eneo hilo. Commitment and support for this project. The county has put in place adequate institutional, administrative and we know that the challenge of transforming this region is momentous. For the communities of our borderlands, conflict has been common. Poverty and violence have followed in its wake. Our task is to do everything we can to end the conflict and to make certain that Kenyans and Ethiopians in this region have the same opportunities as other citizens of our nations. Kwingineko, maeneo ya kujivinjari pamoja na hoteli katika kaunti ya Mombasa, pwani ya Kenya, yameanza kuwakaribisha wageni wanaotaka kuzuru mji huo wakati wa msimu wa sikukuu za Krismasi na mwaka mpya. Wasimamizi wa mahoteli wamejiandaa vilivyo huku kaunti hiyo ikijiandaa kulinda usalama. Agnes Penda anaarifu. Tayari wageni kutoka maeneo mbalimbali nchini na nje ya nchi wameshafika katika eneo la pwani ya Kenya kujivinjari na kujionea mandhari ya kupendeza hasa ya fukwe za pwani. Hoteli za mji wa Mombasa zimechangamka katika kuwakaribisha watalii wanaotarajiwa katika mji huo na miji mingine nchini wakati wa shamra shamra za Krismasi na mwaka mpya, huku biashara ikionekana kunoga vilivyo. We have put together security measures that will help us, you know, take care of our guests. We have increased the numbers in terms of service delivery. We have prepared ourselves in terms of stocks. We are stocking enough to be able to cater for our guests for this period. Na huku maandalizi haya yakifanyika, usalama haujaachwa nyuma. Kwa kamishna wa akaunti hiyo imejiandaa vilivyo kukabiliana na utovu wa usalama wakati huu. Vituo kadhaa vya polisi vimewekwa katika maeneo hayo ili kuhakikisha usalama. Wageni karibuni. The government has the capacity and has the will to secure its citizens in this county, and that promise we can give you. Sio tu wakati wa Christmas, tusidanganyike. Tayari ule usalama uko ndani ya county. Ule uko kwa ajili ya wananchi, kwa ajili ya wageni, kwa ajili ya investors beyond mpaka beyond January.
Watalii wanaotarajiwa ni asilimia 70 hadi 80 kwa kiwango kikuu mwaka huu. Wateja wengi wakiwa wa Kenya. Kanyo na hoteli nyumba za kibinafsi pia zimerekodi kupokea wageni kwa shughuli za Krismasi na mwaka mpya. Agnes Penda, KTN Leo. Kwenye mkusanyiko wetu wa taarifa kutoka kaunti mbalimbali, viongozi wa eneo la South Rift wamekashifu tume ya huduma kwa walimu TSC kwa kutowalipa walimu mishahara ya mwezi Septemba. Na huko Kisii, wataalamu wa kukabili moto wa Kimarekani wamewasili kutoa mafunzo ya kukabiliana na mikasa ya moto. Huu hapa mseto wa taarifa hizi na nyinginezo kutoka kote nchini. Viongozi wa eneo la South Rift wameikashifu tume ya huduma kwa walimu TSC kwa kuhujumu juhudi za serikali ya Jubilee kutatua mzozo uliopo kati ya serikali na walimu. Wanasema hatua ya TSC kutotii amri ya rais ya kuwalipa walimu mshahara wa mwezi Septemba inaendeleza uhasama baina ya serikali na walimu. Wataalamu wa kukabiliana na mikasa ya moto kutoka Marekani wamewasili katika kaunti ya Kisii kuwapa mafunzo wenzao wa kaunti hiyo. In the US, fire is not just this fire engine, it's a whole gamut of disaster preparedness. They will also be visiting our hospital to look at the ambulatory system and also to see if there is a disaster there, because one of the worst places that you would want to avoid disaster is in an hospital. Kikosi hicho kutoka jimbo la Minnesota kitatoa mafunzo kuhusu mbinu za kisasa za kukabiliana na moto pamoja na matumizi ya vifaa vya kisasa vya kupambana na mikasa ya moto. Tukisalia eneo la Nyanza, uwanja wa michezo wa Jomo Kenyatta mjini Kisumu utafungwa hivi karibuni kutoa nafasi ya ukarabati. Lakini utata umeibuka baada ya serikali ya kaunti ya Kisumu kutoa zabuni kwa mwanakandarasi wa kibinafsi. Hatua hii imepingwa vikali na baadhi ya watumizi wa uwanja huo. Katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, wakazi wa Kaptarako wamekerwa na uamuzi wa gavana wa kaunti hiyo kuwaondoa kutoka msitu wa Kaptagat. Gavana Alex Tolgos anashikilia kwamba kuwaondoa ni mbinu ya kuhifadhi mazingira. Lakini wakazi hao wanadai kwamba miradi inayoendelea ndani ya misitu ni ya kunufaisha kaunti nzima ila si wao tu. Tukihitimishia pwani, mtu mmoja ameuawa na wengine wawili kujeruhiwa vibaya baada ya makabiliano na polisi kwenye mzozo wa ardhi eneo la Mtepeni, kaunti ya Kilifi. Inadaiwa kwamba kundi la watu lilivamia shamba la mwalimu Hamisi na kuanza kujenga nyumba hapo Jumamosi. Polisi walipowasili, makabiliano yakaibuka na kuishia kwa kifo cha mwenda zake. Mark Namaswa, KTN Leo. Na moja kwa moja tuingie katika makala yetu ya kila siku ya Jumatatu ya elimu na taaluma. Katika juhudi za kukabiliana na ukeketaji na ndoa za mapema, baadhi ya taasisi zimeanzisha vituo maalum vya kuwaokoa wasichana. Paul Nabiso alitembelea shule ya St. Elizabeth Ortum katika kaunti ya Pokot Magharibi kuchunguza changamoto zinazohusiana na kukabili mila hizo potofu. Mwanga niambia msichana wangu, ningependa utairiwe kwa sababu mara nyingi naenda sherehe ya wenzako. Wametairiwa wengi. Na hapa mimi niko tayari kukutairi ili niweze kualika wenzangu waweze kuja kusherehekea nawe na nipate mali nyingi. Nataka kuwa lawyer ili nikuje na sheria ambazo italeta usawa baina ya wasichana na wavulana, kwa vile katika jamii yetu wasichana wanaonwa kama watu ambao si muhimu. Ni hoja za nguvu, vile vile nguvu za hoja kutoka kwa wasichana waliokimbia visu vya ngariba katika eneo la Pokot Magharibi. Wakatafuta hifadhi katika shule za msingi na upili za St. Elizabeth Morpus huko Ortum. Wasiokuwa na sare rasmi ni waathiriwa wa hivi punde. Baadhi ya wasichana wao wanaelezea sababu zao za kukiuka maagizo ya wazee wao. Nilikataa kutahiriwa kwa sababu mara nyingi naona mama yangu anafanya kazi mingi. Nikaona afadhali nisome. Hasa kusoma kuna kupata kazi kenye utaweza kuja kujisaidia. Kulingana na mwalimu mkuu wa shule ya upili ya St. Elizabeth ambayo imekuwa ikiwapokea wanafunzi kutoka shule ya msingi waliolazimishwa kupata tohara, Bi Caroline Menach, takwimu zinatishia hata zaidi. Wasichana wanalazimishwa kuolewa mapema ama kutairishwa mapema. Na zaidi ya yote utapata kuwa katika hiyo sehemu
wengi wao wakiwa wachungaji wa mifugo, watataka wasichana wawe katika nyumbani ili waweze kusaidia kazi ya nyumba na pia kusaidia pengine malisho, kuchotea ng'ombe maji ama mbuzi maji. Hiyo inafanya wasichana kutoka kwa shule mapema ili waweze kuolewa na kufanya kazi kama hizo. Kwa hivyo tutasema ya kuwa karibu 40% hivi ya wasichana katika sehemu ya Pokot bado wana changamoto hiyo. Na wanafunzi katika maeneo mengine wanapoinua elimu yao juu kwa ngurumo za shangwe, wasichana wa huku wana hatari mara mbili, kama si kisu basi ni kuozwa. Bi Caroline tena. Utapata ya kuwa wengine ambao wametahiriwa wanalazimishwa kuolewa. Na msichana ametahiriwa hakujua ya kuwa baada ya tohara ni kulazimishwa kuolewa. Hata hivyo, pamoja na hayo yote, changamoto ni nyingi tu licha ya kuwepo kwa vituo vya kuokoa watoto hao. Wazazi wameanza kuwa na mtindo mpya ambayo wasichana wanatahiriwa usiku, si kama zamani. Na hiyo sasa imekuwa ngumu kwa chifu kutambua ya kuwa hii bado inaendelea ama ni boma gani watafanya shughuli kama hiyo. Mwezi wa saba kuna watu watano walikuja kutoka Lale, walikuwa natafuta wasichana walikuja hapa. Na nilipata kuwasiliana na dio ili apate kutuma askari. Walitoroka usiku na msichana mmoja ambaye nasikia walidanganya na 700 shillings. Hivi majuzi wazazi kadhaa walifikishwa katika mahakama huko Pokot Magharibi kwa kuwaruhusu watoto wao kupashwa tohara ila hali ni kinyume cha sheria za Kenya. Kwa vyovyote vile, swala hilo ni nyeti kwa jamii za wafugaji kutokana na itikadi kali ambazo bado baadhi ya wakazi wanazifuata katika shughuli zao za mara kwa mara. Paula Biswa, KTN Leo. Makaburi yaliyofukia watu 12 yamepatikana katika kaunti ya Mandera. Mwili mmoja umetambuliwa kuwa ni wa mwanamke aliyetangazwa kupotea siku kadhaa zilizopita. Mwanamke huyo anafahamika kama muuza chai katika kaunti hiyo. Saida Swale ana maelezo zaidi. Ni picha zilizoenezwa kupitia mitandao ya kijamii. Picha zinazoonyesha makaburi yaliyochimbwa kiholela yakiwa yamefukia miili. Makaburi hayo yakipatikana katika eneo la Letha kusini mwa Mandera yakiwa yamefukia miili 12 ikiwa imeeneza hofu ya madai ya mauaji ya kiholela yanayotekelezwa na walinda usalama. Mwili mmoja ulioweza kutambulika japo kwa wasiwasi unafahamika kuwa mwanamke anayejulikana kama Isnina Muhammad, ni mama ya watoto watano anayefanya biashara ya kuuza chai mjini aliyeripotiwa kupotea tangu wiki jana. Aidha, viongozi kutoka kaunti ya Mandera, Wajir na Garissa wamekashifu vikali mauaji hayo ya kiholela. Ni hali inayozua maswali ya balagha yanayoelekezwa kwa serikali. This is really unacceptable. Government responsibility is to protect lives of the people. The actions by the government do not justify the end. If the end is to fight terrorism, this means of fighting terrorism is not acceptable. Sisi kama viongozi tutachukua hatua. Tutachukua hatua kwa sababu sisi tumejitolea na tukawaambia serikali tutafanya kazi na serikali yetu ili kuhakikisha kwamba Al-Shabaab na hawa wagaidi watolewe hii inchi mbaye na wale ambao wanaingia inchi. Lakini vile inavyoonekana sasa hizi haitawezekana kwa sababu wananchi wamechoka na dhulma ambaye inatoka kutoka serikali. See, systems are failing. Whether we have faith with him or not is not a business. The thing is now is the president and his house of honors is responsible for Kenyans, the security and for our lives and our property security. So it's him now to come out clearly to tell us what his officers are doing. Ikiwa ni majambazi walimuua mama huyu, wao ina lengo lipi? Na wengine wote wanaotajwa kupotea wako wapi? Saida Swale, KTN Leo. Na mtarejea tena katika muda usio mrefu na taarifa za michezo, lakini kwa sasa tupate soko la hisa.
tupate mambo. Timu ya Nakumat FC inatarajia kuwa timu ya kwanza msimu huu kulaza mabingwa wa ligi ya humu nchini Gor Mahia watakapochuana kwenye nusu finali ya kombe la Go TV. Mechi hiyo itaandaliwa tarehe 9 mwezi Disemba katika uwanja wa taarifa zaidi. Timu ya Nakumat FC ilikuwa mojawapo ya timu ambazo zilikuwa na msimu wa kufana mwaka huu kwenye ligi ya FKF. Timu hiyo ilipata kushinda mechi 15 kwenye ligi hiyo na kutoka sare kwenye mechi 8 huku akipoteza mechi 8 pekee. Jambo hilo lilimfurahisha kocha mkuu wa timu hiyo ambaye aliwapeleka vijana wake nchini Italia kwa mechi za kirafiki na vilabu vya nchi hiyo. Many players see where is a different mentality for football in Italy. In Italy the football repeat is many many important. Licha ya kucheza kwenye ligi ya FKF, timu hiyo ilipata kuwasajili wachezaji walio na uzoefu kutoka kwa baadhi ya timu za hadhi ya juu nchini. Baadhi ya wachezaji wanakiri kwamba uzoefu wa wachezaji wapya uliwasaidia msimu huu. Ukiangalia zile game tumecheza, tume concede less goals na tumefunga more goals. Kwa hivyo they are very very important. Tume learn much a lot kutoka kwa apart from pitch. Pia outside pia ni watu tumekuwa nao, so nadhani imetusaidia sisi kama young players. Imetusaidia sana apart from the team. Huku timu hiyo ikiwa tayari kwenye nusu finali ya kombe la Go TV dhidi ya Gor Mahia, Nakumat inatumai kwamba itakuwa timu ya kwanza msimu huu kuwapa pigo Gor Mahia. Nakumat entry in the pitch always for win. And naturally now have again the best team in Kenya. Gor Mahia is the number one in Kenya. Nakumat have many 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 respect. Ma when we enter in the pitch na Nakumat want to win. Ni rahisi na ni ngumu. Reason being tumecheza nao friendly mingi. Wanatujua ndio maana pia unaona walikuwa pia wako tense pia kiasi. Kulingana na coach, fans wanaweza kuwa optimistic fans wao, but coach mwenyewe anajua sisi tuko na potential aina gani. Nakumat itachuana na Gor Mahia tarehe 9 mwezi Disemba katika uwanja wa Kasarani. Timu ya Nakumat imekuwa na msimu wa kufana mwaka huu kwenye ligi ya FKF. Lakini kibarua kitakuwa kwenye nusu finali ya kombe la Go TV ambapo watachuana na Gor Mahia. Huku swali kuu likiwa, je, wataweza kuwabwaga Kogalo? Robinson Okenye, KTN Michezo. Baada ya kukamilika kwa ligi ya humu nchini, shirikisho la wanahabari wa michezo nchini likishirikiana na kampuni ya KPL limetoa orodha ya baadhi ya wachezaji ambao wanawania tuzo za wachezaji bora nchini katika vitengo mbalimbali. Hii hapa orodha hiyo. Rais wa shirikisho la soka duniani FIFA Sepp Blatter, ambaye kwa sasa amepigwa marufuku, anadaiwa kujihusisha na visa vya kupokea hongo. Hii ni kwa mujibu wa taarifa za shirika la habari la BBC. Ripoti hizo zinadai kwamba kampuni ya michezo ya ISL ililipa zaidi ya dola milioni 100 kwa maafisa wa FIFA, huku kampuni hiyo ikisaka kandarasi ya kupeperusha mechi za moja kwa moja miaka 20 iliyopita. Licha ya Blatter kukana madai hayo, maafisa wa upelelezi kutoka Marekani wanadai kwamba Blatter alihusika kwenye ufisadi. Kwa sasa Blatter amepigwa marufuku ya siku 90 na shirikisho hilo.
Na mtazamaji, natamatisha awamu ya kwanza ya taarifa za KTN leo, lakini tunaendelea kwenye upande wa pili katika KTN News na mahojiano kuhusiana na manufaa na changamoto za vituo vya kuwaokoa wasichana dhidi ya tamaduni potovu kama ukeketaji na ndoa za mapema. Endelea kuwa nasi.